ule polisi na mdosi wangu wakaanza kuongea in Arabic. Mdosi wangu akaambia polisi, nataka ushuke, enda ufungue ile boot, kuna gunia pale, nataka tumunyonge ndani ya hii gari, tumweke kwa hiyo gunia, na hii suitcase yake ina shida, hii tutachoma. So wakati nimesikia hivyo, hiyo kitu iliingilia hapa, ikafika hapa, ikashindwa kutoka ndani ya kichwa. Sasa inanivuruga kwa akili, inanivuruga kwa kichwa kabisa. So na imagine sasa mimi Rose naenda kuuliwa, nimekosa nini? Na nishasikia kila kitu. Nikakuja nikafungua huo mlango. Wakati nimefungua mlango ukafunguka. Nikatoa mguu mmoja nje, alafu huu mkono mwingine nilikuwa namsumbua kwa steering, tukienda hivi akinigonga na mimi namgonga, tunangangana kwa ile gari hivi. Watu wakawa wameanza kuona. Kumbe pale penye walikuwa wamesimamisha gari, next ilikuwa ni shamba ya mdosi wangu. Hapo ndio walikuwa wamechimba hiyo kaburi ya kuniweka. Ulikuwa ni mwaka wa 2015, nilipata safari ya kwenda kufanya kazi Jordan, lakini ile kazi ambayo nilikuwa nimeitiwa nikapata sio hiyo. Nikiwa Kenya kabla sijasafiri Jordan, nilikuwa nafanya kazi hotelini, lakini nikaona kwamba ile kazi mshahara wake ulikuwa ni mdogo sana. So kuna rafiki yangu alinipigia simu akaniambia kuna rafiki yake mwingine anapeleka watu Jordan. So huyo rafiki yake alikuwa ni agent kutoka hapa Kenya. So akanipatia namba ya yule agent, nikaongea na yeye, tukakutana kwa ofisi, akaniambia kuna kazi Jordan na wanalipa vizuri. So kwa vile nilikuwa nimesomea mambo ya hoteli, na akaniambia ile kazi naenda kufanya ni ya hoteli na ina marupurupu mengi sana. Na akaniambia nitakuwa nalipwa mshahara mzuri. Kwa hivyo tuliweza kukaa naye tukapanga vizuri, akanipatia ile contract nikasign ya miaka 2 kufanya kazi ya hoteli Jordan. So tukaanza kutafuta passport, na hiyo passport yeye ndiye alinitafutia kwa sababu wale wadosi wa kule ndio walituma pesa, tukaweza kutafuta passport. So siku ya kusafiri ikafika, akakuja akanichukua, tukaenda naye mpaka airport. Sisi tulikuwa wasichana around 15 kwa hiyo ndege wenye wanaenda kufanya kazi huko. So after ndege kuland, tukatengwa, tukawekwa sehemu fulani hapo, ndio tungoje watu wenye wanakuja kutuchukua tukiwa airport. So tukawa tumekaa hapo tunapiga ma stories. Mimi nilikuwa nimeingiza baridi, nimeogopa kabisa. So wenzangu walikuwa wananiambia, mbona unaogopa? Changamka, usiogope. But mimi nilikuwa nawaambia, nimekuja kwa foreign country, nimekuwa nikisikia stories kwa TV, so sijui kutakuaje. Mwingine akaniambia, usikufe moyo. Wewe kubali tu, umeshafika na utafanya kazi na mambo itakuwa sawa. Kama bado tunaongea, so ule mtu alikuwa akuja anichukua, alikuwa ni mbaba mwingine Mwarabu. Akakuja akanichukua, tukaenda tukaingia naye kwa gari, ndio akanipeleka kwa ofisi pale penye wana recruit au wasichana. So nilikuwa distance mrefu, tukaenda na ni usiku around 7:30. Tukaenda for like 2 hours ndio tukafika kwa hiyo ofisi. Kwa hiyo ofisi kuna msichana mwingine agent kutoka Kenya. Yeye alikuwa ashakaa huko miaka mingi na anaelewa Arabic. So walikuwa anaongea na yule Mwarabu. Alafu anakuja ananiambia vile Mwarabu anasema. So akakuja akaniambia Mwarabu anasema karibu sana na ungoje mdosi wako anakuja kukuchukua akupeleke kwa nyumba. So wakati ameniambia ati Mwarabu amesema hivyo, nikamwambia anakuja kunichukua anipeleke kwa nyumba. Na mimi sikuwa nimesign kazi ya nyumba. Hata contract yangu ndio hii inasema nimekuja kazi hoteli. Iweje tena mnipeleke kazi ya nyumba? Tafadhali rudi uende umwambie mimi sijaifanya kazi ya nyumba. Kwa hivyo mimi sitaenda kwa nyumba kufanya kazi. Heri nirudi kwetu Kenya kwa sababu mimi naogopa kazi ya nyumba. So akarudi akaambia yule Mwarabu vile nimesema. Mwarabu akarudi akamwambia enda waambie huyo msichana akishafika amefika na hakuna kurudi. Na umwambie akicheza tutamshoot hapo penye amesimama ama tumfunge jela asiwahi rudi nyumbani kwao tena. So yule agent alikuja akaniambia hivyo, nikasikia nimeshtuka. Alafu akaniambia by the way Waarabu wanakuanga serious. Kama amekuambia hivyo ni ukweli. Hizi vitu huwa anafanya hapa tukiona. Kwa hivyo kama wewe unapenda maisha yako,
we kubali tu uende kwa nyumba ufanye kazi. So sikuwa na budi, ilibidi tu ni kubali. Yule mdosi wangu akaja, ilikuwa ni saa 4 saa 5 za usiku. Mdosi akakuja, akanichukua, tukaingia naye kwa gari. Kwa gari tulikuwa mimi na mtoto wake tumekaa nyuma, alafu yeye akakaa mbele. So wakati nimeingia kwa gari tunaenda, yani nilikuwa na mawazo mengi, sijui naenda wapi, alafu hawa wamekataa nisirudi, ile kazi ambayo nilikuwa nimeitiwa sio hiyo tena. Nikasikia nimehuzunika kidogo. Lakini nilijikaza tu, tukaenda, tukafika. Wakati tumefika, mdosi akaniambia sitakuwa namfanyia yeye kazi, nitakuwa nalinda mama yake. So alinipeleka straight kwa nyumba ya mama yake. Mamake alikuwa amezeeka na alikuwa mlemavu, alikuwa hawezi tembea vizuri, alikuwa anatumia zile crutches. So aliponipeleka kwa mama yake, nikaona nimejitahidi tu, nikasikia roho nyingine inaniambia we jitahidi tu fanye kazi kwa sababu hata ni nyanya mzee hakuna kazi ambayo itakushinda ama kazi ngumu. So nikawa nimefurahi. After hiyo jioni wakatayarisha strong tea, wanapenda strong tea, wakatayarisha strong tea na kuna mkate wao mwingine huwa wanapenda sana. Mkate mgumu wanakunywa na chai. So hiyo jioni mimi nilikuwa na expect like Kenya, jioni mtu akienda kulala anakula ugali anashiba. Napata wametengeneza ile strong tea, alafu wakaleta na huo mkate. In fact wanakata nusu, kakipande kadogo sana, wakakata nusu wakaniletea hapo. Na chai, zile vikombe wanatumia si kama za Kenya. Nilipewa kikombe kingine kadogo, as in unaweka tu kwa mdomo mara moja hivi na imeisha. So nikashangaa kwani huku kuko vipi? Nikasema labda hii ni starter, maybe baadaye kutakuwa na chakula kingine. So niliweza kula ule mkate, in fact hata ulinishinda, ulikuwa mgumu sana. Nikakula tu kidogo na hiyo chai na ikawa ni hivyo. Ikafika saa 6 nikaambiwa sasa wewe utalala, utakuwa unaamshwa kitu saa 12 za asubuhi unaanza kazi. Nikasema ni sawa. So hiyo siku nikalala tu, nikasema ifike kesho nione vile kutakuwa. The following day ikafika saa 12 tulikuwa tu mimi na huyo nyanya kwa hiyo nyumba wawili. Sasa ikifika 6 alikuwa anaamka, anakuja ananibishia kwa mlango wangu, naamka tunaenda naye kwa jikoni kwa sababu hawezi pika, hawezi fanya nini. So mimi ndo nilikuwa nafanya zile vitu zote. So asubuhi tukaamka vizuri. Kuamka sasa si mimi nilikuwa nafikiria tunaenda kutayarisha maybe breakfast ama nini. Aliniamsha kutoka pale kwa malazi, akanipeleka kwa room nyingine, akafungua hiyo room. Akaanza kuniambia tuanze kufanya usafi kwa hiyo room. So yeye akaniambia nimletee kiti, nikamletea kiti akakaa. So nikaanza kufanya kazi. Nakumbuka hiyo siku nilifanya kazi for like 4 hours non-stop. Ni room tu moja hivi, alafu kuna vitu mingi kule ndani, unapanguza vitu mob, ukimaliza hii unaweka hapo, ukimaliza hii unaweka hapo. Ukimaliza hapo unachukua maji, unaosha ukuta ikimwagika chini, and then kuna vile utascrub hapo chini, yani kazi mingi. So ikafika kitu saa 8. Akaniambia tuende kwa jikoni, tutayarishe lunch. Kwenda kwa jikoni kulikuwa na mchele, tukaanza kutayarisha mchele. Akaniambia vile nafanya. So yeye unajua alikuwa anaongea in Arabic, sijui Arabic mimi, it's my first time. So akitamka kitu niko like amesema nini? Nabaki namwangalia. Ananiambia leta hiyo in Arabic. Sasa nataja jina ambalo hata sielewi. As in, ilikuwa ni challenge kwangu. But nashukuru Mungu after 1 week mimi nilikuwa nishajua Arabic kwa sababu vile ananituma kila kitu in Arabic inabidi nishike. So after 1 week nikawa nimejua Arabic na tukaendelea hivyo hivyo. So after kutayarisha hiyo lunch, nakumbuka kulikuwa ni mchele. Mchele ukaiva. So kwa fridge kulikuwa na hizi kuku na vegetables. Akatoa kwa fridge, tukazipasha moto. So nikaona tu mimi amenipakulia rice na ni ile 1 serving spoon moja tu akaweka kwa sahani yangu. Alafu kwa sahani yake akajipakulia rice, akachukua kipande ya kuku akaweka na some vegetables. So mimi nilikuwa na expect
yeye pia atafanya hivyo. Juu Kenya watu tunafanya hivyo, ukipakulia huyu hivyo the same na wewe hivyo. Mimi niliona tu amefanya hivyo na akaniambia nibebe hizo chakula nipeleke pale kwa meza na turudi, akafunga ile mlango ya jikoni. Akaniambia we kula hiyo rice yako, ukimaliza kula rice yako na ukunywe maji. Imagine boiled rice. Kumbuka breakfast hujakunywa. Sasa so iliendelea hivyo for like a month kama nimevumilia. Lakini siku moja yule mdosi akakuja. Alikuwa huyo nyanya alikuwa amezaa vijana 3 peke yake. So mdosi ndiye alikuwa first born. So wakati mdosi anakuja, after 1 month nimeteseka, nimevumilia, nikasema hapana, sitavumilia tena. Wakati anakuja nikamuelezea mamako huwa ananipa rice peke yake na hakuna breakfast, hakuna supper. Na sisi Kenya huwa tunakula hizo vitu zote, tunakula breakfast, tunakula lunch na tunakula supper. So mdosi akasikitika sana, akajifanya yani amehuzunika vile mamake ananitesa. Akaniambia mimi nitakununulia chakula ya Kenya, bora uniambie ni gani. So mimi nikamuelezea ununua tu hiyo rice, kuna beans pia, kuna hizo kuku pia, kuna vegetables, ununue tu, mimi mwenyewe nitajipikia chakula yangu. So the following day akakuja kweli amenunua hizo vitu. Kaniambia ndo hizi vitu zako utaprepare your food. So the following day tukaamuka tu tena kuanza cleaning, and then sasa ikafika lunch, tukaenda tukapika ile rice yake. But sasa mimi vile nilikuwa nimenunua hizo vitu, nikaanza kuchukua na prepare. Akaniambia hakuna kuprepare vitu kwa hii nyumba, hebu rudisha hizo vitu. Nakumbuka kuna rice nilikuwa nimeweka kwa moto inaendelea kuiva. Alichukua tu hivi na kumwaga kwa sink. Akanichapa kofi, akaniambia hakuna kupika kwa hii nyumba yangu, unapika kama nani? Nilisikia nimechanganyikiwa. So niliachana tu nayo. So ilibidi nikule ile rice yenye alikuwa amepika, na hiyo siku tena kanipakulia 1 spoon. Hivyo tu kavu, hakuna vegetables, hakuna nini. So apart from that, mateso ikaendelea kwa hiyo nyumba. Sasa kuna kijana wake alikuwa last born. Yeye alikuwa anaweza amuka tu anakuja ananipiga bila makosa. Nikiambia ndugu yake sasa mdosi wangu, anasema tu mimi nitaenda nimuongeleshe huyo kijana nisikie kama atabadilika. Kumbe nikakuja kurealize watu wanashirikiana, as in wanapenda kutesa Waafrika. So hata ukicomplain wanakudanganya tu wamefeel, but nyuma yao wakiongea wanafurahia, wanamwambia next day fanya hivyo tena, umefanya vizuri. So nikakuja kugundua wako pamoja. Sikufanya anything, niliacha tu. So siku complain tena. Ikafika mahali life ikakuwa hard. Nikitaka kuongea na familia yangu nyumbani, hawezi nipatia simu. So nakumbuka nilifanya kazi for 1 year and 1 month. Na zile times peke yake nimeongea na wazazi ilikuwa 2-3 times. So ilikuwa inafika wakati wananinyima simu nisiongee na wazazi kwa sababu passport yangu washachukua, simu yangu washachukua, na hawezi wakakuallow ununue simu yako ama ununue sim card. So nilikuwa natumia simu ya mdosi. Na akiweka credit, anaweka tu ile like itachukua 1 minute na ishaisha. Hamwezi ongea sana na familia. So unajua umemiss familia yako, unataka muongee hours and hours. So saa zile unataka kuongea kitu unasikia imekatika. Ukiambia mdosi a recharge phone, anakuambia pesa ni expensive, hiyo credit ya huko ni expensive sana. So hiyo imeisha tu hivyo mpaka the following day. Na hiyo the following day utamaza miezi 4-5 hujaongea na watu wa nyumbani. So ilikuwa inafika time nalia na kataa hata kufanya kazi kwanza, ndio sasa wanipe hiyo simu niongee. So hizo ni challenges zilikuwa zinanikuta nikiwa huko sana. So tukaendelea, ikafika time nilikuwa naosha dirisha, chemical ikaniingia kwa jicho. So by jioni nikaona jicho imeanza kuwa red. So nikaambia mdosi, vile alikuja jioni kuangalia mamake, nikaambia mdosi nilikuwa naosha dirisha na chemical imeingia kwa macho yangu, tafadhali ninunulie zile eye drops at least hata niweke kwa jicho ndio isianze kuwa red. Mdosi akaniambia sawa, nitafanya hivyo. So the following day akakuja hana hiyo dawa. Ikaendelea mpaka wiki moja hajakuja na hiyo dawa. Na jicho nayo naendelea kujikuna ndani na kuwa red. So wale watu yani ukiwa mgonjwa walikuwa wakupeleki hospitali.
So hiyo nini ya jicho mdosi alikataa kabisa, hakuwahi nipeleka hospitali. After 1 month kuna kitu kilianza kumea kwa jicho, growth. Sasa ikamea ikafunika jicho lote. That is after some 5 months jicho lote hiyo kitu ikamea ikafunika. So hii jicho nilikuwa sioni. After that ikaanza ku affect the right side ya jicho hii ingine. Ikaanza kuwa red tena. So walikataa kabisa no. Mimi nikaachia tu Mungu. Nilikuwa naomba. Juu hata nikienda sikuacha Biblia yangu. Nilikuwa naomba tu Mungu. Siku nyingine naweza amka na malaria, wanakuambia wewe fanya tu kazi hivyo. Hatutaki kujua. Hata painkiller peke yake hawezi wakakupatia. Ni Mungu tu alikuwa ananilinda nikiwa huko. Wakati huo wote kukakuja kukawa ni winter season. Winter season ikaingia. After winter season kuingia, baridi ya kule ni kali sana. Hata Nairobi hakuna baridi. Baridi iko huko kali. So na mimi nilikuwa nimeenda tu na kajampa kengine si kazito hata. So nikawaambia hii baridi ya huku ni mingi sana. Kwa zile pesa zangu at least wanipe kidogo ninunue hata jumpers. Ni nguo za winter, ninunue hata makofia nini. Wakaniambia usijali, nguo tutakuletea. Hawakuwa wamenilipa juu niliwaambia wanilipe at least nipatie mzazi wangu pesa, maana yake alikuwa amebaki peke yake nyumbani, baba mzazi. Wakaniambia ati huwa wapatie wasichana pesa, wanawawekea mpaka ile siku anaenda nyumbani. So nilikuwa nimejaribu mara mingi sana, wanipe pesa nitume nyumbani. Hawakuwahi nipatia pesa. So nikawaambia kwa zile pesa zangu ambazo wameniwekea, wanipe at least kidogo ninunue hizo jumpers za winter. Walikataa. Hawakuwahi ninunulia nguo. Na cha kushangaza nilifanya tu kazi hivyo na hiyo jumper moja kenye nilikuwa nimeenda nako, and then sasa mvua ikinyesha si wale wameenda kazini, ni mchana na mvua inanyesha ile heavy. Yule nyanya ananitesa, ananiambia nitoke kwa nyumba niende tu nifagie hizo matawi, mvua inanyesha na mimi niko nje hivyo. Na baridi ni mob. Ananiambia nifagie na mvua inanyesha, nifagie yale matawi yanaanguka. Ikafika mahali baridi imenilemea mpaka sasa yani nafura uso wote, najikuna masikio na wajikuna wapi. So nikiwaambia nipeleke hospitali hawataki, wanasema hospitali ni expensive. Nawaambia basi hata tumieni zile pesa zangu. Wanakataa, wanasema hapana, hatuwezi gusa pesa zako, tutakupatia ile siku unaenda nyumbani. So sikukuwa hata na vile naweza fanya. Ikafika mahali sasa hiyo baridi imeniaffect. Siwezi inua hata kiti ama niname chini nifagie ama nifanye nini. Na wamekataa kunipeleka hospitali. So siku moja asubuhi nikalemewa, singeweza kutoka kwa kitanda. Yule nyanya akaja akanibishia kawaida vile huwa ananibishia. Akaniambia twende tuanze kazi. Mimi nikamwambia sitaweza, niko mgonjwa. Akakuja akagombana hapo, akanigonga hapo kwa kitanda ili niamke, mimi sikuamka. So alichukua simu akapigia kijana wake, sasa mdosi wangu. Kijana wake alikuwa shafika kazi. So ilibidi arudi akuja angalie ni nini mbaya. Hakika wakati alifika akaniona mali nimelala, akaona huyu hapana, kwa sababu uso umefura hivi, si uso wangu. Alafu hata nikiongea sauti haitoki vizuri. So yani ilikuwa tu ni Mungu, kwa sababu walikuwa hawanipeleke hospitali. So hiyo siku ilikuwa tu ni Mungu. Akanichukua haraka akanipeleka hospitali. So hospitali wakanipima kifua. Wakati wamenipima kifua wakasema hii baridi imekumaliza, imekuaffect vibaya. So umepatikana uko na bronchitis ya kifua. So nikaambia mdosi mimi sitaweza tena kufanya hiyo kazi. So tulirudi nyumbani. Baada hata ya kupimwa, badala wanipe hata dawa, hawakunipa dawa. Nikaambia mdosi nisaidie na pesa yangu basi niende kwa chemist ninunue dawa at least nipunguze hayo maumivu. Lakini hakusikia. Alikataa. So ikafika mahali nikamwambia mimi sitaweza, kwa sababu tulikuwa tumejaribu mara kadhaa kwenda kwa ofisi ya yule Mwarabu. So nakumbuka mara ya 3 nikiwa kwa ile ofisi wakaniambia wewe fanya kazi mwaka mmoja tu peke yake, alafu huo mwaka mwingine utaenda nyumbani. So wakati nalemewa kufanya kazi, mwaka ulikuwa unakaribia kuisha.
So mimi nikaambia mdosi wangu, sasa si mlikuwa mmesema nikimaliza 1 year mtaleta mtu mwingine na mimi niende nyumbani. Sasa vile unaona hali yangu iko, nishamaliza mwaka mmoja, nimaliza 1 year na 1 month huko. Nikawaambia mimi nishamaliza contract ya 1 year yenye mlikuwa mmeniambia. So huu mwaka mwingine tafuta mtu mwingine ambaye atakuja kufanya hiyo kazi na mimi niweze kwenda nyumbani. Mdosi alinigeuka akaniambia, sisi tulikuwa tunakuambia ufanye mwaka mmoja ndio ujitahidi ufanye. So umemaliza mwaka mmoja huu mwaka mwingine pia utafanya. Ukufe usikufe sisi hatutaki kujua. Zile pesa tumekulipia ukuje huku ni pesa mingi sana. Hatuwezi kuruhusu. Hata kama uko mgonjwa utaendelea kufanya kazi. Na akaniambia na utoke hapa uende ufanye kazi. So nilitoka hapo, nikaingia kwa bedroom yangu, nikachukua Biblia, nikapiga magoti. Nikalilia Mungu, nikamwambia hawa watu wanasema niendelee kufanya kazi. Mungu angalia vile hali yangu iko, sijiwezi. Mungu wewe tenda vile utaweza nitoke kwa hii nchi. So niliomba and then ikafika the following day ndugu yake akakuja. Akaniambia tumekukatia ndege utakuwa unarudi Kenya very soon. Nikamuuliza ni lini, akaniambia usijali ni hii wiki inakuja but itakuwa Wednesday. So nikafurahi sana. Nasema Mungu amesikia maombi yangu. So mdosi akakuja baadaye hiyo jioni akaniambia ujitayarishe on a Wednesday jioni. Nakumbuka ilikuwa 2016 April on a Wednesday. Mdosi akaniambia nitakuja kuchukua jioni nikupeleke airport. So mimi nikafuata vile alikuwa ameniambia. Akakuja hiyo jioni around 7:30 PM. Akanisaidia kubeba suitcase juu mimi singeweza. Akaniweka kwa gari yake, tukaanza kuenda. Lakini kwa hiyo gari yake pale nyuma tulikuwa tumekaa na watoto wake wawili. Mmoja wa 13 years na mwingine wa 4 years, vijana. So mdosi akawa amekaa mbele na sisi tumekaa huko nyuma. Gari ikaanza kuenda. So wakati gari inaenda nikaona kuna wigs zinauzwa pale nje. So nikaambia mdosi wangu, na ulikuwa umesema ile siku naenda nyumbani, at least utanipa pesa zangu kidogo. So naomba unipe pesa zangu, niweze kununua hata wig moja niweke kwa kichwa. Sababu nakumbuka nikitoka huko nilikuwa nimesonga tu matuta peke yake. Na sasa unaweza imagine mtu anatoka huko na anashuka kwa airport na matuta. So mimi nikamwambia nisaidie ninunue wig at least nikae smart. Mdosi akawa amechange. Akaniambia ati hiyo wig utanunua airport. Akaniambia kwa ukali sana. Akawa amebadilika. Akaniambia hiyo wig utanunua airport. So mimi nikawa niko na hasira, nataka kujibizana na yeye. Nimuulize, na si ulisema utanipa pesa yangu na wigs ndio hizi hapa tunapita kwa hizo wigs. So nipe pesa ninunue wigs. Nikasikia Mungu ananiambia hapana. Wachana tu na yeye usimuulize. So ni Mungu tu alikuwa ananisaidia. So ikafika mahali nasikia wanaongea Arabic na mtu kwa simu. So akapigiwa simu akareceive. Huyo mtu akamuuliza kwani uko wapi? Akamwambia tu niko hapa. In the next 2 minutes nitakuwa nimefika hapo. So after 2 minutes nikaona gari imesimama kwa petrol station fulani hapo. Nikaona jamaa mwingine ameingia ndani ya gari. Huyo jamaa alikuwa amechaka, ako na nywele shagi ndefu hivi. Alafu aliingia kwa gari akivuta sijui ni bangi ya huko kwao ilikuwa nono hivi, sijui hata. Alafu macho yuko red. So wakati huyo jamaa ameingia kwa gari, mimi nikawa najiuliza kwa roho yangu. Huu mwaka wote nimefanya kazi kwa hii nyumba. Sijaiona mtu kama huyu ama relative wake ati kama huyu amekuja, sijawahi ona. Na so mtu kama huyu amewekwa kwa gari kufanya nini? So nikanyamaza tu. Kumbe alikuwa ni Mungu. Huyo jamaa huyo mdosi wangu alikuwa ameleta huyo mtu kwa gari in case nianze vita huku nyuma nataka pesa. Huyo jamaa angenimalizia tu hapo hapo. Lakini nashukuru Mungu alinishika mdomo akaniambia nyamaza. So sikusema chochote. So gari ilikuwa inasonga tukienda airport. Wakati tumefika airport, mdosi akapiga simu. Akauliza jamaa mwingine anafanyaga airport pale. Kwani uko wapi? Tuko hapa tumefika. So nikaona tu jamaa mwingine Mwarabu anafanya kazi kwa airport. Akakuja hapo penye nilikuwa. So nikasikia tu mdosi anasema, "Ebu shuka uende na huyu jamaa akusaidie kubeba suitcase zako, ziende zipimwe ziwekwe kwa ndege."
na mimi wacha nirudi hivi ni park gari alafu nitakuja baadaye. Nikamwambia na si unipe pesa zangu kwanza ndio uende, kwa sababu roho nyingine iliniambia tu huyu mtu anataka kuhepa na pesa yako. So nikamwambia na si unipe pesa yangu kwanza ndio uende. Akaniambia wewe usikue na worries zozote, wacha nende ni park gari alafu nikuje nikupe pesa zako. So nikaacha tu hivyo. So huyu mtu akanichukua akanipeleka pale, mizigo zangu zikapimwa, zikawekwa kwa ndege. Nikasikia tu amenipatia air ticket na passport yangu. Akaniambia wewe usafiri. Nikamuuliza nitasafiri aje na mdosi hajanipa pesa zangu. Akaniambia hakuna pesa yote unapewa. Wewe kwenda kwenyu. Na akaniachanisha hapo na akatoroka, hata sijui alienda wapi. Alipotelea tu kwa wengine hapo ndani. Sasa hata singejua ni yupi. So wakati ameniambia hivyo, nilisikia nimechanganyikiwa vibaya sana. In the first place, hao watu wamenitesa, niko mgonjwa. Naenda nyumbani bila pesa. So huko nyumbani nitaenda kujitibu na nini? Alafu familia yangu si wale watu wako rich. Unaona? So nikawa najiuliza sana maswali mengi, niko na stress, nimechanganyikiwa, nikashindwa nitafanya nini. So wakati nilikuwa nimesimama tu naenda, nikaona wasichana wengine wa Kenya wenzangu wamekaa hapo. Karibu wasichana 4. Nikasikia wananiita. So vile wameniita nikaenda nikakaa hapo na wao. Wakaniambia, "Hebu tuelezee story yako. Kumekuaje?" Nikamwambia mimi mdosi amenileta hapa na haja nilipa pesa zangu. Nikasikia mwingine anasema, "Ui, kumbe hata si mimi peke yangu. Kumbe tuko wengi." So wakaanza kuniambia ati mwingine akaniambia, mimi nimefanya contract yangu ya 2 years, nimemaliza. Na bado nikaongezea 1 year, nikafanya nikamaliza. Na simu zangu zenye nilikuwa nimekuja nazo za Samsung wamechukua zote. Na hawajanipa pesa na nimepitia mateso sana. Sasa hata nikaona nimehurumia huyo sana, juu hata mimi yangu ilikuwa ni 1 year. So nikawa nimehurumia huyo sana. Nikawaambia na tufanye hivi, kwa sababu hawa watu wametutesa na naona kuna mapolisi hapa kwa airport. Si twende tuwashtaki kwa au mapolisi. Nikasikia mwingine ananiambia, mimi ile kitu nimeona kwa nyumba za hawa watu, sitaki hata kuona Mwarabu hata mmoja. Sasa mimi nikaona hawa nao wanisaidii. Juu mimi huku niko na pressure. Ndege yangu inaondoka saa 4. Na saa hizo inaelekea hiyo saa 4 na ni usiku. So mimi nikasema nikawachanisha hapo, nikaenda kwenda kuelezea mapolisi, wengine walikuwa hapo kwa airport. Na Waarabu hawapendi Waafrika sana. So kuna wengine nilikuwa naenda kuwaelezea, walikuwa wamekaa mahali karibu watu 6 hivi. Vile waliona tu nimeapproach hivi, wote walisimama wakaniachanisha hapo. So it's like walikuwa wameshazoea hizo vitu zinafanyika kwa watu. So wakaona huyu naye anakuja kutokera hapa. So wakasimama na wakaenda. So nikawa nimebaki nimeshangaa nitafanya nini sasa. So vile nimesimama na shangaa hivyo, nikaona mwingine ako pale mmoja. Nikamuendea huyo. Na nashukuru Mungu aliweza kunisikiza. Akaniuliza uko na namba ya mdosi? Nikamwambia niko nayo, na nilikuwa nimeshikia kwa kichwa na pia nyuma ya passport walikuwa wameandika ile namba. So niliweza kumpatia hiyo namba na akapiga immediately. Akauliza mdosi, kuna msichana umemleta hapa airport? Na hujampa pesa yake? Akasema ndio. Kwa nini hujampa pesa yake? Itabidi urudi hapa airport. So huyo mdosi alikuwa amefika nyumbani. Ilibidi tena arudi airport. Na sasa huyo polisi akaniambia, kwa vile uko na kesi na ndege yako inaenda saa hii, itabidi uende uchukue mizigo zako kwa ile ndege urudi tufanye hii kesi. Na akaniambia na ujue ya kwamba ile ticket ulikuwa umetumiwa utajilipia wewe mwenyewe. Nikamwambia haina shida, as long as atanipa tu pesa yangu nitajilipia mimi mwenyewe. So tulienda nikachukua mizigo zangu kwa ndege huko, tukarudi tena kwa police station. Nikakaa hapo nikangoja mdosi akafika. So wakati mdosi amefika, akafika amekasirika na nigombeza. Ati kwa nini namwaibisha? So aliingia kwa ofisi nyingine hapo ya polisi. Mapolisi walikuwa pale ndani. Wakamuelezea huyu msichana anasema uko na pesa yake. Na hata si pesa mingi kwako. Kwa nini unakatalia pesa yake? Wewe mpe pesa yake aende nyumbani, kwa sababu anatuambia hata yeye mwenyewe ni mgonjwa. Mdosi akasema enyewe huyu msichana amekuwa mzuri, amekuwa akifanya kazi yake vizuri. Na wakamuuliza, na kwa nini basi umekatalia pesa yake? So mpe tu basi aende nyumbani. Mdosi alikataa.
So polisi wakakuja akaniambia mdosi amekataa kupea pesa yako. Na mimi nikaambia wale mapolisi na mimi sitatoka hapa mpaka anipe pesa yangu kwa sababu mimi sijui nitajitibu vipi nikienda nyumbani. Na kwetu sisi si matajiri. Tena nianze kwenda kuomba watu sijui nisaidie nini na nini, sitaki. Lazima anipe pesa zangu. So ikawa kukawa na mvutano pale. Na saa hizo inaelekea saa 5, ndege yangu ishaenda. So inaelekea saa 5 za usiku. So wale polisi ile kitu waliamua, waliniambia tu utarudi uripoti hiyo kesi yako to the nearest police station karibu na penye ulikuwa unafanya kazi. So ilibidi hiyo usiku tuwekwe kwa Nissan, mimi na polisi mwingine msichana mwanamke, na huyo mdosi akakaa kwa hiyo Nissan huko mbele na dereva. Tukaanza kuenda, tukarudi kwa hiyo police station. Wakati tumeingia kwa hiyo police station, anaambiwa the same things. Patia huyu msichana pesa yake kwa sababu hata si mingi. Kwa nini unamtesa? Na anawaambia na mimi simpatii. Akaulizwa amekukosea huyu msichana? Akasema hapana, hajanikosea. So wale wakashindwa watafanya nini? So kumbuka hiyo it was on a Wednesday, sasa ni usiku. Kumbuka kutoka asubuhi mpaka jioni sijakula kitu. So nilikuwa nimesema kwa roho yangu, at least leo naenda airport. In case nipewe kitu kama nipewe pesa zangu, at least nda change diet. Juu nilikuwa nimechoka na ile mchele yao. So nikasema at least leo ndanunua soda na at least hata mandazi ni change diet. So hiyo Wednesday asubuhi mpaka jioni sijakula kitu na saa hizo ni usiku. Alafu nakumbuka niko very weak. So wakaniambia mdosi amekataa. Itabidi kesho Thursday asubuhi mpeleke hii kesi yenu kwa koti. So hiyo siku nakumbuka walinifungia kwa room nyingine tu hivyo peke yangu hapo kwa police station. Na nashukuru Mungu hata hiyo siku ndio wangenimaliza, lakini Mungu alikuwa na mimi. So kwa hiyo room sikulala hata. Nilikuwa najihurumia nafikiria mambo mengi sana. So asubuhi vile imefika hiyo Thursday, gari kakuja ikatuchukua saa 2 tukaenda kwa koti. So mimi sikuona koti yenye tumeenda. Tulikuwa tunaenda tu kwa rooms, tukitoka kwa rooms naona tu mdosi ametoa pesa, watu wamesign, anapewa hizo karatasi, tunaenda kwa room nyingine. So tukatembea like room 5 hivi. So room ya 5 ilikuwa ndio room ya mwisho. Sasa ishafika Thursday 6 jioni, sijakula kitu tena. Sasa unaweza imagine mtu mwenye ni mgonjwa, the second day ndio hiyo hajakula kitu tena, alafu ako frustrated. Unaweza imagine vile nilikuwa nakaa. So ikafika 6. Nikasikia tu polisi mwenye walikuwa na huyo mdosi anakuja ananiambia, karatasi ndo hizi zimesainiwa. Mdosi amekuwa akihongana kutoka asubuhi mpaka saa hii jioni. Amehongana na anasema kwamba hana kesi na wewe na hata kupa pesa yako hata moja. Sasa utafanya nini? So wakati nimesikia hivyo, nikaanza kulia. Nikalia nikashindwa nitafanya nini. Alafu hapo kotini kulikuwa na Waarabu wengine wamechanganyikana hapo, wanawake na wanaume. So wanaona vile nalia, niko frustrated na niko kwa uchungu, au pia wananihurumia, wanasema, "Ai, mdosi amefanya hivi. Wacha Mungu amuone." So mimi nikawa nalia. Alafu ule polisi akakuja. Akaniambia, "Mdosi sasa anasema atakupatia nusu ya pesa yako. Utakubali?" Mimi nilikubali haraka sana. Nilimwambia wacha tu anipe hizo nusu kwa sababu nilikuwa nisha sense kuna danger mahali na pia nimechoka. Nikamwambia sawa, anipe tu hizo nusu niende nyumbani. So walikuja, hizo nusu alikuwa anipatie 200k, lakini alinidhulumu akanipatia 150 za Kenya. Wakanipatia hizo pesa zangu, wakaniambia sasa hizi pesa zako ziangalie vizuri, utasafiri sasa kesho Friday. So hiyo siku nilala tu hapo kwa cell. Kulikuwa na wasichana wengine pia. Mwingine alikuwa anatoka country nyingine, sijui Bangladesh, mwingine Sri Lanka. So tulikuwa na wasichana 3 kwa hiyo room. Tukalala tu kwa hiyo room. Mimi hata sikulala kabisa. Nilikuwa naomba tu kimoyomoyo. Singeweza kutamka. Niko frustrated kabisa. Ikafika
Friday asubuhi juu walikuwa wameniambia nisubiri nitasafiri hiyo ni Friday asubuhi. So kumbuka Wednesday sijakula kitu, Thursday sijakula kitu, ndio hiyo tukaamka Friday asubuhi. So mimi nilikuwa nafikiria watakuja kitu kama saa 2 saa 3 wanichukue niende nisafiri. Nilikaa nikangoja. Kafika saa 8 mchana. Ai, sioni watu. Kafika saa 2 jioni. Sioni watu. Nashangaa watu waliniambia nitasafiri asubuhi wanafanya nini? Ama wameamua nikufe kabisa huku ndani. So mimi nikawa tu naomba nimetulia. Hiyo ni siku ya 3 sijakula kitu. Kwa mtu mgonjwa. So nikawa niko weak kabisa mpaka nasikia mimi naenda tu kuanguka. Nikawa niko weak. So nikawa naomba tu pale ndani. Kidogo ikafika saa 3 saa 4 hapo. Nikasikia ati Rose ni nani? Nikatoka. Wakaniambia sasa uko tayari kwenda kusafiri. Tukatoka na huyo polisi. Tukaenda pale kwa station yao pale mbele kwa ofisi. So wakaniambia nikae hapo. Nakumbuka kulikuwa na bench. Mimi nikaenda nikakaa kwa hiyo bench. Alafu nikaface mkubwa wa mapolisi pia alikuwa amekaa hapo 1 meter away. So nikamface hivi nimekaa hivi. So akaanza kuniongelesha, akaniambia na uko tayari kusafiri itabidi umengoja mdosi wako akuje akupeleke airport. Na nikamuuliza tu swali moja. Huyu mdosi tumekosana na yeye. Ndio the same mdosi unaniambia tunasafiri na yeye. Nikamwambia haitawezekana na sitaki. Akaniambia hata usijali. Akaniambia unaona hapo nyuma? Nikaangalia hivi. Akaniambia unaona huyo polisi yako hapo nyuma? Nimemweka awe escort wako. Hakuna kitu mdosi wako atakufanyia. Nikawa nimefurahi mpaka niko na escort. Akaniambia nimepewa hiyo escort utafika vizuri airport na utachange pesa yako sasa vizuri. So nikawa nimefurahi. Hapo Mungu akaanza kuniongelesha. Akaniambia usifurahi. Huyo mtu unaambiwa ni escort wako amehongwa. Mimi nilikuwa sijawahi sikia sauti ya Mungu, lakini wakati huo naanza kusikia sauti ya Mungu. So nashangaa ni Mungu ama ni nani? Mimi nikanyamaza tu. So nikiwa hapo kwa hiyo police station, nilikuwa naona mapolisi wengine wanakuja, wananisalimia, wananiangalia kwa huruma. Wengine wanakuja wanaonyeshana ndio yule pale. So mimi nilikuwa nashangaa kwa nini wanaonyeshana. Kumbe hawa watu walikuwa wamenipangia kuuawa na mimi sijui. So wale walikuwa nasikitika huyu anaenda kuuliwa na hana makosa. So kuna mwingine pale pia alikuwa anavuta sigara, unaona tu ako ametenza, anataka kuniambia kitu lakini haezi niambia juu mkubwa wao ako pale. Anaongea tu na mimi stories, ananiambia so you are going to Kenya? Nikamwambia yes, I'm going to Kenya. Okay, you say hi to Kenyans and God bless you, vitu kama hizo. Alafu unapata anafanya hivi, anataka kuniambia kitu lakini unaona hayuko sawa. So nilikuwa nashangaa what's going on, nini inaendelea sasa? Kumbe makubwa yalikuwa yaja na mimi sijui. So kama bado nimekaa hivyo, nikaona ule jamaa tulikuwa naye Wednesday amekuja amekaa kwa bench penye nimekaa. Wakati nilimuona tu hivyo, mwili wote ulianza tu kutetemeka hivi. Najaribu kujikaza, hapana. Mwili wote unatetemeka. Najaribu wapi? Mwili umekataa. So nikawa nashtuka, nilishtuka. So huyo wakaanza kuongea, huyo jamaa wa manywele huyo, akaanza kuongea na yule polisi in Arabic. So mdosi alikuwa amewaambia mimi sielewi Arabic. Na mdosi pia alikuwa anajua sielewi Arabic. So akiwa kwa nyumba alikuwa ananiuliza, "Unaelewa Arabic?" Mimi namwambia hapana, mimi sielewi Arabic. Kumbe mimi nilikuwa naelewa Arabic. Tukibaki na mama yake tunaongea in Arabic. So mimi nilikuwa naelewa tu. Nilikuwa nishajua. Kumbe ni Mungu alikuwa ananiambia tu usimwambie kama unaelewa Arabic. So alijua tu sielewi Arabic. So huyu jamaa wa manywele akaanza kuongea na yule polisi pale. Akachukua simu yake. Akaanza kuscroll akiongea ati leo Friday tumeshinda tukichimba hii kitu. So Mungu akaninenea akaniambia unajua hawa watu wanaongelea juu yako. Na ukitaka kujua wanaongelea juu yako, hebu angalia simu ya huyo jamaa. So mimi sikutaka ajue naangalia, nikafanya tu hivi. So kuangalia simu yake, naona na scroll hivi.
anaongea na huyo polisi. Anamwambia leo tumekuwa tukichimba shimo hapa. So kuangalia naona ni kaburi imechimbwa, mchanga imewekwa huku na huku. So wakati nimeona hivyo nikanyamaza. Na yeye akasimama na ile simu kama bado anaongea na huyo polisi, akamwambia tutaenda tumweke hapa ndani. Hii ndio kazi tumekuwa tukifanya hiyo Friday. Hiyo ndio kazi tumekuwa tukifanya kuanzia asubuhi. So wakati alimuelezea ule polisi akamwambia nataka tutamweka hapa ndani hivi. Sasa akaambia ule polisi hivyo, na mimi vile nilikuwa nimekaa hivi nikaangalia ule polisi, na ule polisi na akaniangalia hivi, nikajua haja kumbe ni mimi kweli. Ndio alimwambia hivyo na akaniangalia hivi, na mimi nikamwangalia alafu nikaangalia chini na bado na shake. So hiyo ikaisha. Ule jamaa karudi bado anakaa. So ule polisi akaniambia ngoja tu kidogo mdosi anakuja. So after like 30 minutes, nakumbuka ilikuwa masaa 5. Sasa hizo walikuwa wamenipea kasimu kangu, sasa naangalia time. Naona ni saa 5. So ni after hiyo saa 5 kufika mdosi akakuja. Ule mkubwa wa mapolisi akaniambia sasa simama, uende upande gari iko nje, usafiri salama. Tutaonana siku nyingine Mungu akipenda. Mimi nikamwambia tu sawa, haina shida. So ni usiku, tukaenda tukaingia kwa hiyo gari. Nakumbuka ilikuwa ni Prado. Tukaingia kwa hiyo Prado. So pale nyuma pia nikapata tu wale watoto wake wawili. Mmoja wa 4 years na mwingine wa 13 years. Wote walikuwa ni boys. Tukakaa nao hapo nyuma. So mdosi akaingia kwa gari. So mimi nilikuwa na expect ule polisi ambaye ameambiwa ni escort wangu akuje apande kwa hiyo gari tuende na yeye. Mimi naona ni ule jamaa manywele ameingia kutena kwa hiyo gari. Sasa mimi kuangalia nje naona ule polisi amechukua passport yangu, anahepa akiteremka akienda, sijui alikuwa anaenda wapi. Mungu akaninenea tena akaniambia Rose, shuka kwa hii gari, enda uambie ule mkubwa wa mapolisi unataka escort kwa hii gari. Juu alikuwa amekwambia atakupea escort. Na ndio ule anateremka na passport yako, anapeleka wapi na anaenda wapi. So kabla mgari ianze kuashwa iende, nikashuka. Mdosi aliona tu nashuka, hata sikumwambia naenda wapi. Nikashuka tu hivi, nikaenda nikaambia yule mkubwa wa mapolisi pale. Nikamwambia umeniambia yule ni escort wangu na amechukua passport yangu, anateremka anaenda pale. Anaenda huko, mimi sijui anaenda wapi. Tafadhali muite aingie kwa hii gari tuende na yeye. Huyu jamaa mwingine wa manywele huyu simtaki kabisa. So akaibika, akachukua simu, akapigia ule polisi, akamwambia kuja, huyu anajua kuna kitu inaendelea, kuja. So anaongea na Arabic na mimi naelewa tu na nimenyamaza. Hebu kuja. So ule polisi alirudi, akaingia kwa hiyo gari sasa. Yaani ameaibika, anambia sawa basi twende, nimeingia twende. So wakati ameingia, yule jamaa manywele naye akashuka. So Mungu akaniambia angalia huyo jamaa anaenda wapi. So vile ameshuka hivi na mwangalia vile anaenda, nikaona ameingia kwa kaa ingine hapo nyuma ya Prado. Zilikuwa zimefuatana tu hivi. Akaingia kwa hiyo kaa. Wakati ameingia kwa hiyo kaa ndogo, sisi tukaondoka hivi na yeye akatufuata immediately. Tukaanza kuenda. So mimi nilikuwa nimerelax tu, napelekwa airport. Hata sina shida yoyote. So nimerelax. Nimetulia na stress nimeona. After like 10 minutes, gari ikakuja ikasimama. So mimi kuangalia huku na huku, hakuna light hata moja. Gari ishasimama. Alafu walikuwa wanatengeneza flyover hapo mahali. Gari ikakuja ikaingia hivi chini hivi. Kuko bushi, miti. So hakuna light, nikashangaa nitafanya nini? Lakini nikakumbuka Mungu ameniambia nimsikize. Sikufanya chochote. Wakati gari imesimama ule polisi na mdosi wangu wakaanza kuongea na Arabic. Mdosi wangu akaambia polisi, nataka ushuke. Enda ufungue ile boot. Kuna gunia pale. Nataka tumunyonge ndani ya hii gari. Tumweke kwa hiyo gunia. Na hii suitcase yake haina shida, hii tutachoma. So wakati nimesikia hivyo, hiyo kitu iliingilia hapa, ikafika hapa, ikashindwa kutoka ndani ya kichwa. Sasa inanivuruga kwa akili, inanivuruga kwa kichwa kabisa. So na imagine sasa mimi Rose naenda kuuliwa, nimekosa nini? Na nishasikia kila kitu. Mungu akaniambia, unaona light yote pale mbele?
So nikapipu hivi kwa dirisha hapo hivyo. Nikamwambia ya, nimeona light. Akaniambia nataka ufungue huu mlango, ukimbie uende kwa hiyo light. Nimeweka hiyo light hapo, juu nilikuwa nataka wewe usaidike. So shetani naye ni mrongo. Shetani ananiambia wewe hata usifungue mlango, wewe kaa tu umalizwe kwa sababu ule polisi ameweka pistol huku na huku, ukijaribu kutoroka atakushoot. So mimi nilikuwa nimekaa, suitcase wakatoa, kuangalia gunia ndio hiyo na kamba wanatoa. Nimekaa tu. Na kumbuka siku ya 3 sina nguvu hata. Nimeishiwa nguvu sina. Niko very weak. Shetani akaniambia wewe kaa umalizwe. Sasa mimi nilikuwa nimekaa nimalizwe sasa. Wacha niwaambie Mungu ni wa maajabu. Nilisikia tu Mungu amefura tu, yani sijui nguvu zilitoka wapi. Nimesikia tu Mungu ameniletea tu nguvu kwa mwili mingi. Nilikuwa nasikia sasa naweza inua hata ile gari ama hata ndovu 5 haziwezi nishinda. Nilisikia nguvu zimekuja mingi. Mungu akanichapanisha hivi akaniambia, Rose, unataka kuliwa? Nimesema fungua hiyo gari na ukimbie. Na nikajaribu kufungua hivi, ilikuwa imewekwa lock. Nikamwambia Mungu imewekwa lock. Akaniambia fungua tena kwa imani, itafunguka. So nilifanya tu hivi, nikaona gari imefunguka. Nikachomoka mbio na hiyo bag yangu na pesa nilikuwa wamenipatia. Nikachomoka mbio. So ile light ilikuwa like 100 meters away. So nikakimbia mbio nikafika kwa hiyo light. Kufika kwa hiyo light, Mungu akaniambia, unaona nini? Nikamwambia nyumba. Akaniambia ingia kwa hiyo nyumba, nimeiweka wazi kwa sababu usaidike. Na ni ukweli, Warabuni Friday inakuwa holiday yao, huwa wafungui kazi zao. Lakini hiyo siku, hiyo nyumba ilikuwa iko wazi. So nikakimbia nikaingia kwa hiyo nyumba. Kuingia kwa hiyo nyumba, kumbe walinifuata kule nyuma. Polisi akawa amenifikia, mdosi pia amenifikia, huyo jamaa manywele pia ndio amenifikia. Lakini mimi nikawa nimefika ndani ya ile nyumba. Kufika ndani ya ile nyumba, nikapata kuna Warabu wawili wanaume walikuwa hapo. So walishtuka haraka wakasimama. Huyu mtu mweusi ametokea wapi? So wakakuja, au baba wawili wakakuja penye nilikuwa niko sasa. Wakaanza kuhoji wale watu. Na mimi nikaanza kuambia, mnisaidie kwa sababu hawa wanataka kuniua. Na wananiambia, na si unaona huyu ni polisi? Nikamwambia ndio ni polisi, lakini amehongwa na mdosi wangu, anataka kunimaliza. Tafadhali mnisaidie vile mtaweza. So walianza kuongea na mdosi huku, na yule polisi akanishika mkono akanirudisha kwa gari pale kwa barabara. So nikaambia yule polisi, mimi sitapanda gari ya huyu mdosi tena. Si wewe ndio ulipewa ukue escort wangu? Akaniambia nitapanda kwa hii gari ndogo. Sasa gari ndogo ile yenye ule jamaa manywele alikuwa nayo. Nikamwambia wacha tupande hii mimi na wewe. Mambo ya mdosi na ule jamaa sitaki tena. Nishajua mpango yao na sitaki. So kumbe pale penye walikuwa wamesimamisha gari, next ilikuwa ni shamba ya mdosi wangu. Hapo ndo walikuwa wamechimba hiyo kaburi ya kuniweka. So walikuwa wameshafika tu hapo mahali waninyongea hapo, wanibebe waniweke kwa hiyo kaburi. So wakati nimeambia polisi hivyo, na tuseme tu ni Mungu alikuwa na mimi kwa sababu Waarabu huwa watetei wa Afrika. So it's like wale wababa wawili waliwaambia tu hapana, msiue huyu. So wangetaka kuniua wangehusisha wale wengine wawili waweze kunimaliza, lakini nashukuru Mungu hawakuweza kunimalizia hapo. So after tumeingia kwa hiyo gari ndogo na escort wa polisi, mdosi akaingia kwa hiyo gari nyingine na huyo jamaa manywele sasa. Tukaanza kuenda. So wakati tunaenda, ule polisi tena akatoka kwa highway akaingia sasa vichochoroni. Mdosi akampigia simu, ingia mahali fulani hivi na hivi, nataka tumalize huyo mtu haraka juu ashajua mpango zetu. So mimi kusikia ile simu, nakemea naambia Mungu nimekataa kuingia kwa hiyo kaburi katika jina la Yesu, nimekataa. Yaani sitamuki, lakini kwa roho yangu naomba. So wakati tunaendelea kuenda, tuko kwa giza tena, tumeingia huku vichochoroni, hakuna light, hizi barabara ndogo hivi. So walikuwa ule mdosi anapigia ule na polisi simu, anamwambia harakisha tufike mahali fulani, usimamishe gari, tuko nyuma yao. So kuangalia hivi, gari ya kina mdosi nayo ndio hiyo nyuma. So wakati nilikuwa naomba nikaambia Mungu, uliniambia
utaniongoza, nipe mwelekeo, nifanye nini Mungu. Mungu akaniambia, hebu angalia nje, unaona light mahali? Kama bado tunaenda hivi, nikaona fridge mahali wanauza soda, maji. Nikajaribu kuongelesha huyo escort wangu polisi, nikamwambia simamisha gari niende ninunue maji pale, at least nikunywe. Akasema utakunywa maji airport. Akakuwa mkali, utakunywa maji airport, wachana na hiyo. Akanigonga hivi. So zile nguvu zenye Mungu alikuwa amenipa mimi zilikuwa bado ziko kwangu. Sasa vile amenigonga hivi na mimi nikasikia hasira na mimi nikamgonga hivi. So nikauliza Mungu nifanye nini? Nikasikia Mungu anasema fungua huo mlango tena. Toa mguu mmoja nje uanze kungangana na yeye ili watu wajue uko kwa shida, watakuja kurescue. So wakati tunaendelea hivyo, nikajaribu kufungua mlango ukakataa. Tena wameweka lock. Nikamwambia Mungu wameweka lock, utafanya nini? Tena Mungu akaniambia fungua huo mlango utafunguka. Kwa imani nikakuja nikafungua huo mlango. Wakati nimefungua mlango ukafunguka. Nikatoa mguu mmoja nje, alafu huu mkono mwingine nilikuwa namsumbua kwa steering, tukienda hivi akinigonga na mimi namgonga, tunangangana kwa ile gari hivi. Watu wakawa wameanza kuona. So wanasonga karibu umati wa watu. Sasa gari haiendi mbio. Alafu uzuri wa Jordan kulikuwa na cameras kwa njia. Zikawa zimetunasa. So wale maafisa walikuwa kwa duty wakawa wametuona, wakaanza kutufuata nyuma na gari ndogo. So nasikia tu wiu huko nyuma. So yule polisi alichanganyikiwa, akashindwa atafanya nini, ilibidi asimamishe gari. So wakati amesimamisha gari, mimi nilichomoka kwa hiyo gari. So nakumbuka wakati nimechomoka hivi, akanivuta. Akanivuta kwa nguvu hivi, nikarudi nikakaa kwa hiyo gari hivi. Hata kuna mahali hapa tuligwarana na yeye, alinigwara kama tunangangana. So wakati amenivuta nikasikia nalia kwa uchungu, nikachukua ile pesa na bag. Nikamwambia kama ni hizi pesa mnataka basi ndio hizo, lakini mniachie uhai wangu. Kwa nini mnataka kuniua na mimi sijawakosea? So niliweza kumtupia hizo pesa hapo, nikatoka nje ya gari. Nikaenda kwa duka nyingine ya Waarabu hapo hivyo alikuwa anauza. Nikaanza kuelezea wanisaidie. So ule polisi akakuja akaniambia, usisemee mambo ya kuua hapa. Kama unataka kusema mambo ya kuua, wewe ingia huko ndani usemee huko. Na mimi nikamwambia sitaenda huko ndani, nitasemea hapa. Na mimi pia nikamsukuma huko sasa. Juu sasa nasikia vibaya na nasikia yani nguvu niko nazo. So after hapo wale polisi wakawa wamefika. Wale walikuwa kwa duty wanatufuata nyuma na gari. Wakasimamisha gari haraka, wakatufikia, wakatuuliza ni nini mbaya. So yule polisi, in fact waliuliza yule polisi ni nini mbaya. So yule polisi akawadanganya, huyu ni malaya, anataka kufanya umalaya hapa, anataka kwenda kwao. So Waarabu huwa wanachukia mambo ya umalaya sana. Nilishtukia tu yule polisi amekuja, amenichapa kofi ingine kali hapa hivi kwa hili jicho. Na alichapa tu direct penye jicho lilikuwa linasikia uchungu. So hiyo kofi ilikuwa ni uchungu, but sasa mimi nilisikia tu kama amenipanguza. So wakati amenichapa ile kofi, akaona tu machozi ndio inatiririka. Lakini akashtuka, akarudi step moja nyuma, akasema hapana. Huyu si malaya. Niambie vizuri nini inafanyika. Malaya hawezi kuwa anakaa hivi. So unaweza imagine nilikuwa nakaa aje, as in 3 days sijakula, mdomo umekauka, and then niko so weak, niko so desperate. So akajua huyu si malaya. Niambie nini inaendelea. Hata sikungoja polisi explain. Nilienda tu straight kwake nikamwambia wacha nikwambie ukweli. Hii ni mara ya pili hawa watu wakijaribu kuniua. So nisaidie tu niweze kufika airport Kenya. Nisaidie tu. So yule polisi alikuwa so sorry. Akaniambia I'm so sorry, nimekupiga bure, unisamehe. Na hakika nitakulipia taxi utaenda airport. Hata gari za hawa watu usipande tena. Sasa ule jamaa manywele alikuwa amesimama pale, anasikia. Anaambia yule polisi, ati unataka taxi? Wacha nimuitie taxi. Ule polisi alimgeukia akamwambia usilete upuzi hapa. Umtafutie taxi yako ndio muende tena mfanyie nini madhara njiani. So yule jamaa aliita tu taxi yote yenye ilikuwa inapita hapo. Nakumbuka kulikuwa ni mzee alikuwa anaendesha hiyo taxi. Nikaingia ndani, akanilipia pesa mpaka ya kufika airport. Na kuingia ndani tukaingia na yule escort wangu. So hao polisi wakaambia ule escort, tumechukua name tag yako, tunajua penye unafanya kazi. Nataka upeleke huyu msichana airport umfikishe. Na napiga simu after 1 hour. Kama huyu msichana atakuwa hajafika airport, tutakutafuta tukushike na kazi yako utakuwa umeharibu.
Pesa zangu sasa nilichukua vitu zangu zote, suitcase, pesa, nini, nikaangalia zilikuwa tu hapo ndani. Wale maafisa walihakikisha niko na vitu zangu zote. So nikapanda hiyo gari tukafika airport. So kufika airport, kumbe yule mdosi wangu vile aliona hapa kumeharibika, aliendesha gari straight mpaka kwa police station. Akaenda kaambia wale mapolisi wote vile kumekuwa, hajafaulu, mambo yameharibika. So kufika pale airport, nikashukishwa mahali pale. Napata polisi wengi hivi wametoka kwa ma station, wanakuja tu kuona huyu ni msichana mgani amesumbua hivi. So mdosi wangu alikuwa nao pale, amekasirika, hataki hata kuniona, but mimi nilikuwa nashukuru tu Mungu. Mdosi anaambia wale mapolisi, huyu umbwa kati ya umbwa zote nimekuwa nikiua kwa nyumba, huyu umbwa ndiye amenishinda kabisa kuua. Lakini mimi nilishukuru Mungu kwa sababu aliniokoa. Nikasema hata kama mdosi ataongea nini, mimi nimeshafika airport. So niliweza kufika airport, na kwa vile nilikuwa sijabukiwa ticket, niliwekwa pale penye watu wanakuwa deported, wanawekwa. So nilikuwa nimekaa na nikienda hapo nilipata msichana mwingine Mkenya pia amekaa hapo. Hanijui, mimi simjui. Lakini wakati aliniona tu alianza kulia. Analia kwa uchungu. Ananiuliza, kwani watu wamekufanya aje? Nikamuuliza, kwani ni nini? Uoni vile unakaa aje? Nikununulia hata chakula? Nikamwambia hapana. Maji? Hapana. Na hata soda? Akalia kwa uchungu. Sasa hapo penye tumekaa ni tumeface mapolisi wengine hapo. Akasimama akaenda kugombana na wale mapolisi, akawatusi, akamwambia, you Arabs, you are so stupid, look how you've done my sister, you are so stupid. Alafu na mimi nikamuita nikamwambia, usiwatusi, hao watu watakufanyia vibaya. Akaniambia, no, they can't do nothing to me, they're so stupid. Akatusi hao watu, na hao watu hata hawajali, yani wanaona tu huyu anaimba national anthem, wachana naye, wako kwa stories zao, na yule amengangana kuwatusi. So akaona hata haimsaidii, akarudi pale akalia kwa uchungu, akalia. So wakati analia hivyo, ndege ikafika, sisi wawili tukatangulia kuingia ndani, alafu sasa watu wengine wakaingia. So kufika Kenya, simu yangu haifanyi tena, ikabidi niombe simu, nikapigia babangu simu. Aliposikia tu sauti yangu nikamwambia ni Rose. Akashtuka akasema, ni Rose, Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Akashtuka haraka, alafu akaniambia, mimi nakukujia airport sahi. Akakuja airport saa hizo, akanichukua. Yani ushaiona mwanaume analia. Babangu alikuwa like, huyu si mtoto wangu, ukuangi hivi. Wakati tunaenda home nampigia hiyo story, anatoa tu machozi. Lakini anasema, Mungu mwenye amekuweka umefika hai, wacha tumshukuru. So after that nikaenda hospitali. Zile pesa walikuwa wamenipa hizo 150, nikajitibu kifua, nikajitibu. Alafu zenye zilibaki nikaenda Saudia Eye Hospital, wakafanya surgery ya jicho. Kufanya surgery nikarudi nyumbani. After kurudi nyumbani nikakaa 2 weeks. Sasa wamefanya surgery, jicho iko sawa. After 2 weeks kuna kitu kilianza kumea kwa jicho, kitu kinatoka nje hivi kama globe, sijui ni nini. Nikawapigia simu nikawaambia, kwa jicho langu kuna kitu kinamea kama ka globe hivi ndani. Kitu kina swell hivi kikimea. Wakaniambia, sasa hizi ni 2 weeks. Kaa 2 weeks zingine ndio ukuje tuangalie hiyo jicho tena, tufanye operation. Juu hatuwezi kufanya operation na 2 weeks tena. So hizo 2 weeks zingine nimekaa kwa uchungu, nasikia ni uchungu tu kwa jicho. After hizo 2 weeks nikaenda Saudia Eye Hospital. So kabla wafanye surgery nikasikia nurse amekuja na results zangu za last. Nikasikia wanaongea, wanaambiana, mwambie tu ukweli. So hiyo tena ikanipea stress. Nikashtuka, wanasema tena nini mbaya, sitawahi ona tena ama ni nini. So huyo nurse akakuja akaniambia, test ilifanyika lakini ulipatikana ulikuwa na eye cancer. Nilishtuka, stress nyingine imeanza tena fresh. Sasa ile swali niliwauliza tu, hiyo cancer imekula mwili wote ama ni nini? Wakaniambia hapana, haijakula mwili wote, utatibiwa na utapona. Mimi sikuamini, niliwaambia hapana. Huwa mnadanganya tu hivyo wagonjwa. Mniambie tu kweli kama mimi naenda kukufa nijue vile nitaongea na Mungu wangu. So wakaniambia hapana, utatibiwa na utapona. After calling my sisters nikawaelezea vile kuko, my sisters walianza tu kulia, kwa zao huwa wako na roho ndogo. Walianza kulia.
I remember kulikuwa na sister yangu in South Africa anaitwa Phoebe, nilimuelezea. Alianza tu kulia. Nikaambia my sister Phoebe, wewe ni pastor. Haufai kuwa unalia. Inafaa uko unani-encourage. Kwa nini sasa unalia? Usilie, mimi nitakuwa sawa. And then kulikuwa na sister yangu Helen pia nikawa nimemuelezea. Sasa huyo ndiye alilia zaidi. But nashukuru Mungu walifanya operation ya pili ikakuwa successful. Kwa hii jicho ya left ikakuwa successful na kwa vile walikuwa wanajua wanatibu nini, wakanitibu hiyo kansa, wakafanya hizo radiation nini na matibabu yangu yakawa sawa, nikatibiwa nikapona. Yaani mpaka nashukuru Mungu. Although haikuwa rahisi sana. Kuna wale marafiki wangu wakati nawaambia niko na kansa wananitenga, wanaona sasa huyu ataenda kukufa. Wewe wacha tukae kando kwanza. Then kuna familia pia ilikuwa inanitenga, but nataka kushukuru wale ambao walikuwa karibu na mimi. Kama kuna my sister Pamela, wakati alisikia niko na kansa, alikimbia up and down, aka provide zile pesa. And then pia my sister Phoebe in South Africa and Pastor Ken walisaidia wakachanga. And then my brother Josiah and the wife wakachanga pesa, nikafanywa matibabu. But kuna wengine walinitenga, wakaongea vibaya, lakini nashukuru Mungu. Niliambia tu Mungu, uniponye wewe Mungu mwenyewe uniponye, ili wajua kwamba uko. Na exactly Mungu, ukiwa faithful na Mungu na umuombe, yeye huwa anakupa kile kitu ambacho unahitaji. So up to now I'm so fine, nimepona hiyo kansa, kifua nimepona, and then nilikuwa na ma-ulcers zilipona, nashukuru tu Mungu sana. So ile kitu ningependa kuambia agents wa Kenya, tafadhali wakuwe tu waseme ukweli. Wasidanganye watu wanawapeleka kwa kazi mzuri, kumbe haja yao ni pesa. Na in case wamepeleka mtu na mtu apige simu aseme ako mahali pabaya, hao wanafaa wa work hard na ile ofisi iweze kurudisha huyo mtu nyumbani. Kwa sababu the more watu wanateseka huko wakipiga simu wanataka kurudi na hao hawachukulii maanani, yule mtu huenda anapoteza maisha yake huko na si vizuri. So mtu akipiga simu ako huko kwa shida, tafadhali agents fanyeni kitu. Ongeni na hiyo ofisi iweze kurudisha huyo mtu. Na kama kweli okay, najua kwamba kweli mnatafuta, pia nyinyi mnatafuta riziki. Jaribuni kutafutia watu mahali ambapo at least unajua ni mahali pazuri. Msitafutie wasichana mahali ambapo mnajua wanaenda kuteseka. So yule ambaye anapanga kusafiri aende atafute kazi nje, tafadhali heri ukae Kenya, uhustle Kenya na Mungu atafungua njia zako. Mungu hawezi kulet down. Kule nje ukifika huko hakuna ndugu yako, hakuna babako, hakuna mama yako. Ukifika kule uko kwa mikono ya watu wengine. Na hao watu ni ukweli wanatesa. Okay, kuna wengine huwa wanaenda wanafaulu. Lakini sasa usiende huko kama hujui unaenda kufaulu ama vipi. Na wakati niko pale Jordan nateseka nafanya nini, Mungu alikuwa ananitumia nyimbo nikiwa kule Jordan naziandika, nikaandika nyimbo mingi sana. So recording yangu nimeanza 2021, nimerecord one album ya 6 songs. So now mimi ni gospel minister full time. Kwa YouTube napatikana kwa jina langu la YouTube ni Rose Buyanzi, and then Twitter ni @BuyanziRose. Alafu kwa Facebook unaweza nipata kama Rosemary Buyanzi. Instagram pia Rosemary Buyanzi. Yeah. And then kuna nambari yangu ya simu ni 0725393757. Ningependa kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia story yangu, na hakika nawaombea kwamba Mungu ataweza kuwainua, na kwa ushuhuda wangu wacha ijulikane ya kwamba Mungu yupo na Mungu anaponya. Kwa yule any cancer patient ambaye ako pale anaona kwamba amefika mwisho, yule Mungu ambaye aliniponya kwa hakika ataenda kukuponya pia wewe.